Peña. Yes. Bueno, ya se escuchó. Una señora, ahí sí, ¿eh? Escuchó una foto de la chica, se llama un camarín de papel, ahí igual la chica. If you can see, somebody is that's that the way, but this is more than come outside. Yes. There you say, man. Yes. In the fire that has happened, in the war that happened in Congo, my victim was the victim. The victims of those people of that war, we are the ones. My God. The time war came. Sikupata nafasi ya kuja inchi hizi. Kama Tanzania ama kukijia ngao. I couldn't have that opportunity of coming to this country like Tanzania or other. Tulikimbia kule Lulenge. We went to Lulenge. Kwenye mpaka wa Burega na zone ya Fizi. It is the border of Burega and zone of Fizi. Kule tukakwenda kujikuta kule njia Sarmabila mahali kunatoka chumvi pia kumefuga. There were the roads Sarmabila where the salt comes. Watu walianza kufa na upele. And people that were dying there with the My God. Watu walianza kufa na magongo. And the people that said dying with diseases, leprosy. If Gisi nimevaa hapa, the way I'm dressed here, Gisi nilikuwa natembea. That is how I was walking. Nashukuru mama yangu mzazi. I thank my biological mom. Mama. Hey, mom. Alikuwa na vikwembe viwili akanigawia kimoja. She had two rappers and she gave me one. Na mwili wote ulikuwa umeharibika na upele. All my skin was already damaged. Machafu yangu ilikuwa imevimba na kukosa chumvi na mwili wote ukageuka ndani. Unaenda kujikuta nyumba ya jirani imefungwa wamekufa wote. Now you find that the house of the neighbor that closed because everybody has died. Mama, mtoto na watoto, una baba na mama, the father, the mother, the children, all of them have died. Yani unaishi maisha ya next online. You just live the life of yani, unaishi, unajua ya kwamba kesho, labda ni mimi. You are just doing that maybe tomorrow is me. Hey! Watu walizika watu mpaka wakafika tu ya kesho. Very people until they get tired. Wakaanza kuchimba ni mashimo vikubwa. No, they start just digging a very big wall. Hey! Yes. Oh my God! Woo! Wounds. Wounds, thank you. When you come back here, now I changed even my step of walking. You could not tell me. I was just walking this way. Mama, I'm up here. I'm a flip hat and I'm good. Even my mother, my feet was there. Even my sister was here. Even my sister. To bring here, what happened? We were three. Hey, hey. My God. Kila mtu ana historia yake. Kama wewe unaogopa kucheza kwa sababu you are scared or you are feeling to dance because ulifundishwa mchungaji achezake. You have been taught that a pastor doesn't dance. Kama na mafundisho ya lakini mimi mahali nimetoka. Yes.
Je t'ai béni au nom du Seigneur Jésus.